And we have a guest, actually not a guest, we have guests mm-hmm. who have come through today. One of them, I've interviewed mara kadhaa when I used to be on radio at Kiss FM. And so he's not a guest to me. He's a friend, a personal friend. We have conversations. Mm-hmm. Yes, but huyu mwingine, by the time alikuwa na hit peak, na mimi ndo nilikuwa na staff. Uh-huh. Yeah, I was unaitwa nini? Ulikuwa na exit. Nilikuwa na No. I was just deciding, you know what, too much of the microphone, it's time for me to just take a chill pill. Yeah. Ndo sauti irudi, I'll be back soon on your airwaves. But nevertheless, introducing our contestant on the show today. DNG, take it away. Tuko na tuanze na mse wa Ngepa Red Team leo ni mbaya. Arrow boy, yuko ndani ya studio. Yeah, them call me Arrow boy. One more time, Arrow boy. One more time. They call me Arrow. Kwa nini yako timu yangu? Sikia hiyo. Because you're the losing team, Shafi. Blue team has been losing extraordinarily. All right. In the blue team representing Msewa Gospel. Yes. Top Kid. Simeon. The general. Yeah. Welcome aboard. Asante. He's the smallest general. You know, generals are always like big, fat and retiring. As in, wako na tumbo ya DK. Wako na height ya Rafton. Wako na sauti kubwa kama ya Arrow Boy. But huyu ni general. Leo. Hii sauti unajua venye imemsaidia? Hii sauti utoa mamba nyoka pangoni. Utoa mamba pangoni. Wewe. Hey. You weka mamba mpangoni. Welcome to the show, guys. Hey. Thanks, man. Yes. Arrow Boy, we've never I've never interviewed you, man. I think I can boast of interviewing everybody. Mm-hmm. Yes, everybody, bro. Today's the day, G. Today's the day, man. No, I've met someone who says your way interview. Nile siku. And you know the first time nilisikia Arrow Boy nikafikiri umse akona Madrid nini. Until leo nimemwona ako kipara. Ziko kumeka mimi. Zimefika. Wallahi bro. Kipara bwana tuoneshe kidogo. Hadi ya moto. Tuoneshe kidogo. Hapana. Kwani kuendaje? What happened to your hair, bro? I have the hair still. I still have the hair. It's just the agenda salon. Let's agenda salon. Kuna ile inaitwa bad hair day. Bad hair day. When it came to DNG, January tumefunikia kiasi. Lakini bado ni look. So now that you can have a bad hair day. Pia unavaga wig. Zi. I know. Kuna mawigi za machali. Wig. Kama hizo dread za Kalonje. Unajua watu wana ndevu kama yani wig inaweza waingia mbaya sana. Bro. Shafi. Bro, mimi naona wig ya brown. Wig ya brown. Kwanza ya pink. Hey, bro. Baby doll. Aya, tuingie kwa Hopkid. Hopkid. Wago and Rasta, man. Easy, man. Karibu sana mzee. Asante. Big shout out to you for, you know, always, you know, holding fort and always, you know, spreading that gospel. In a reggae style. Sante man. Yeah. Ambia wasisi tunajuana. Unajua labda unafahamiana na nani? Tunamesiana. Tunajuana by the way. Yaani first name basis number mazee zile my text ananitumiaga happy new year nini. Mm-hmm. This is my nigga right there. Yeah. The general. Yes. All right. Lakini unajua nikiona kama sio wa gospel amekamko studio. Like today. The first thing that comes to my head is the first gospel story that is in the blogs. How is Bahati? Mbona umeshika wasema zee? Amewatupa ndani. Bado anasumbua tu. Industry ni gangster. Imekuwa ni shamba la mawe, imekuwa shamba la nyama. Buda. I think mali imefika ni gospel ni ile kitu na believe sai so far. Because one thing ni, we are not perfect. Yes. And at the end of the day, kila mtu anataka kuwa mwanadamu. Kuna ile kautu fulani kaki kutoka ni hivyo. And unapata most of the time, tuna expect kuwa supernatural. Pia si ni human beings and we blunder. Mm-hmm. And if you accept correction, okay, we move hold on. First, we're putting someone in jail is not a blunder. Come on, get that straight. The blunder is not seeking counsel before I'm wake up. That's the blunder. Yeah. So do you believe there was a case? Because I didn't follow the story, but the beat that I saw, it didn't make any sense because these are people he was mentoring. Kidogo wametupa ndani. Mi, okay, Kenya ili ni uma ni, unatoa mtu kwa soja, umsaidie, then unataka kumweka kamiti. Ndio nasema? The pain of the mother ndio mi actually ili ni hit. Like, ulikujia mtoi home, umsaidie. Alafu kidogo kidogo. What's happening? Yeah, because crazy. I believe one point of saying you are a Christian is forgiveness. That's what he said. That's na what he said. Na pia Biblia inasema, before mpelekane kotini, kwanza seek counsel. Listen, me, the little Bible I know that is also in the Quran is that you can, as in, someone can ask for forgiveness 77 times. 70 times 7. Correct. When you're based on ingapi. From 90. So it doesn't make any sense. It doesn't make any sense for this guy
you know, getting to that level where anataka tu kutupoa sasa ndani mara, you know, one time. Na kuna njia mob manzi unaweza solve maneno, so lazima mtu aekwe ndani. Okay, another muache kwa mabest. Awangu achuja tu amrushe kwa madaki. Amwambie tu zidi bana. Yeah. But right. Okay, anyway, that's one story. Another story that caught my eye was picha nyingine ya Willy Paul Buddha. We need Willy Paul on the show. I need him to come and explain to me. Has he given up on the gospel? Because you picture, bro, that one atasi kubackslide. Buddha atasi. DNG ali backslide. What? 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 You picture ya Willy Paul, ile. Ile bro, nikala nige kompe. Nikuchafua. Iyo nikuchafua, baze. Kufa dereva, kufa makanga. Niko kwa kitanda Buddha. Buddha, keroro. Uliole. Eh, what do you have to say about that guy? Na sasa ni brand ambassador Buddha. Umesikia hiyo story? Oh, you keroro. I think umesema una retire kama chairman wa team Mafisi. So, pia wao jamaa. In 50 years. Jamaa kwa in a good position na kuchukua hiki kitu. Ah. Ameshaingia. Sijui kama kuna mtu atampe compare. Eh, ule ni noma. Siku hiyo kuna gospel ni busy. Ni busy. Do you agree with that? Sema kweli, there are very few guys wanaimba ati ngoma tunaweza sikiza usikie okay nina change life yangu saa hii. Nimekuwa mwizi na actually hata wengi wao wanaimba hizo ngoma sikizini wasanii wa secular. If one thing is same, if you're taking the music, take the music, don't take the personality. Okay. Usichukue personality ya msanii because we are not perfect. That's what yeah, so if you're taking the music, take the content, leave the personality. Okay, anyway, now let's talk about you guys, man. Thank you very much for making time to come through to Switch TV Happy Hour. So tuelezeni mzee, what Arabo 2020, forget about 2019, hiyo imepita imeisha. And I know it ended very well for you because now you came out of your shell completely. Arrowboy became as an established artist. Anaanza kuitwa gig as Arrowboy. Kidogo kidogo nikakona umepanda ndege ulikuwa Dubs. Yama imeweza man, kwanza last year imeweza sana, yani big up to everyone mwenye amekuwa kisupport. Sangod up yani ali come through vinoma sana. Last year nimeweza ku launch album yangu ika come through. After album nikaenda tour US. Tumepiga show Qatar, Doha, Dubs, Ethiopia. Na pia za hapa home. So yani imekuwa ni mwaka yenye yani siwezi sahau kwangu mimi. So 2020. So, 2020 yani ni mbaya sana. Kwanza tunajaza study Kakamega. Nice. Huko mtaani. Huko ndo mtaa. So nabeba marafiki zangu, sijui kama utatagana. Ah, mimi ndo kuja bro. Me I want to be your friend. I'm not your friend. Nabeba marafiki going forward from today. You're taking my number. Kabisa man. So tunajaza study Kakamega. Inaenda kuwa kubwa sana. Date kugani manzee watu wa Kakamega wanaoona. August 1st manzee. Kama uko Kakamega yani Busia, sijui Kitale, Western nzima yani. Okay, sasa watu wa kutoka hiyo county ya Kakamega. August mnajua ni siku gani? Sisi huku Nairobi tunaitaga August. So watu wa Nairobi wanataka Kakamega in August. Are you listening DJ? In August. Yes, we'll definitely come through and support you. So, you need International Youth Day, isn't it as well? First, eh? Yeah. Ah, nice. International Youth Day. Nice one. Nice. So pia tuko na label Arrowboy Entertainment. Kuna mambo inaenda ku unveil hivi karibuni, maboy wawili na demo moja. No, that's dope man. As in anybody who gives back, as long as after that usipass torch alafu wanyang'anyi watu pe centro. You know, minister kubaliana nayo. If you're going to mentor, listen, if you're going to go there to mentor somebody, whether it's for money or whatever, respect them. Really. And be like what happened. You know, you mayuto atafanya vitu mazee itakujamisha. But you as the elder, as you know, as the person who's way older, you are more wiser. Kabisa. Yes. I think kitu mimi inanisaidia nimepitia kwa mikono ya watu wenye yani wamejua kitu wanafanya. Kama nani? Kama nani? Nimepitia kaka Empa, nice. Kumekuwa na issues lakini bado tukaacha nani. Resolve. Yani vimachua si ile. Amicably. So yani mimi na believe hawa watu ni nataka watumie shine yangu kama kasta kamewaka kwangu yani nikiweka hapo mbele definitely watakuwa natumia shine yangu pamoja na support ya Wakenya manze mafanzo wako wote tunaweza yani yeah man okay so tunaweza change your life man okay Hopki yo talk to us bro POLS moment ase wako ndio challenge very soon enda pia mimi kurusha maboys kadhaa hewani si ndani hewani yeah and one thing I think nime learn from all that is that whenever you're trying to help somebody at least first step inakuanga ni be ready kukuwa disappointed na be ready to forgive thank you because at the end of the day not everybody will submit under you because unamsaidia na hii generation ya sahi inakuja ikijua kila kitu so they can only take so little of your advice and so little of what you have to offer. I'm telling you, he's part of my team.
the blue team. Listen, listen to him. Yeah? Have you heard as he has passed that wisdom unto you? Yeah? So I hope Bahati is watching this show because you know what? Let me tell you, both of you have the same height, but his mind is way taller than yours.